Yep, Mungu mbele. Leo nimetembea kwa ile site ambayo ilikuwa mahali panaitwa Sia Bay. Tuko leo Sia Bay. Nimekuja confirm ile roof ambayo nimefanya pale kama kuna leakage mahali. Manze, hiyo kazi imenifurahisha sana. Hiyo nyumba aina leakage hata moja. Mungu wa maajabu. Hiyo nyumba, hiyo mabati, wengi wanasema sijui hiyo mabati, sijui sio mzuri. Mabati si ati ndio inakuwa mbaya. Ni wewe fenye unaanza piga mabati yako. Kazi yangu manze, angalia venye nimefanya kazi pande Sia Bay. Kazi ambayo ni ya mkono yangu. Kilan alinitoa mahali panaitwa kiwanja ndege. Akaifurahia kazi ambayo nimefanya pale. Na ndio maana akakuja akaniambia, Musa the King of Roofing, kuja unipekee nyumba yangu roof. Na ndio maana nikuja kamwekea roof. Kamtengenezea roof. Hii nyumba ya pande hii nilibomoa, ilikuwa na roof nyingine mambo kitambo. Naye nikakuja nikaibadilisha hiyo roof, nikaweka roof nyingine unique roofing ambayo ni ya kisasa. Kalia mabati, mabati ni wigo. Cheki hiyo mabati, nalaliana kutoka chini hadi juu kwa reach cap. Hiyo mabati ni moja, hakuna joint, hakuna. Mabati ni moja, mabati ambayo ni the best, mabati ambayo ni ya kampuni ya Wiko. Angalia roof nilifanya pale mahali panaitwa Sia Bay, ndio nifanye hiyo kazi yangu pale. Kazi yangu ni roofing. Kazi yangu hapa ni roofing peke yake, na kuweka hizo fisher board pamoja na ceiling za ndani. Hizo ceiling ambayo inaitwa PVC ceiling, nilifanya hiyo kazi pale mahali panaitwa Sia Bay. Hii mabati kutoka chini hadi juu, mabati ni moja. Angalia hiyo kazi ambayo nimefanya pale. Cheki, nimefanya mpaka ceiling pale ndani. Fanya mpaka ceiling nikamaliza, nikaweka fisher board, nikaweka mabati, nikaikunja hizo makavu zote za pale juu, nikaimaliza. Hapo nimebakisha tu hizo mabati moja moja, ndio nikikuja kuweka hiyo dirisha pale ndani. Kisha weka hiyo dirisha pale ndani, yeko vioo, tunaekelea hiyo mabati, nyumba inakuwa complete. Angalia hiyo kazi nilifanya pale bwana. Cheki kazi yangu, kazi ambayo Mungu amenibariki naye. Angalia tu ile kazi nimefanya. Manze, mimi sibahatishangi kazi. Client weni kazi, niwafanyie kazi nzuri. Cheki bwana, kitu smart, roofing unique, roofing ambayo ni ya kisasa. Angalia tu kazi ya mikono yangu, kazi ambayo Mungu amenibariki naye. Nanga shortcut mimi, hapana. Fanya zile roof ambayo ni the best in Kenya. Cheki hiyo nyumba bwana. Fisher board ni ya 12 by 1. Fisher board ni ya 12 by 1 manze. Cheki hiyo nyumba. Hizo kavu nilizidecorate mimi mwenyewe. Angalia hiyo kitu venye inakaa. Angalia hiyo roof. Angalia hiyo ceiling za ndani. Cheki hiyo kazi. Kazi smart, roofing unique, roofing ambayo ni ya kisasa. Angalia kazi yangu. Cheki bwana. Kuna kubahatisha hata kidogo. Angalia kazi ambayo nimefanya pale mahali panaitwa Sia Bay. Fanya hiyo kazi pale. Roofing unique, roofing classic, roofing ambayo ni ya kisasa. Cheki hiyo kazi. Fanya kazi, watu wananiuliza hizi design umetoa wapi? Nawaambia tu hii design ni Mungu amenibariki naye. Mungu amenibariki na kibali hii.
Hii ni mikono ambayo imebarikiwa inafanya kazi kama hii. Kik, kazi nzuri. It's unique. Haa. Kilanto ni kazi. Mikita kunipea kazi 0797-327-257. Musa the King of Roofing. Asandeni. Mungu mbele.